nataka kusema, nataka kushukuru Mungu sababu mzee aliita watoto wake wote tarehe 27. Na hiyo 27 alikawa mali yake yote, akasema hii inaenda kwa hii nyumba, ile inaenda kwa ile, sisi tulipangwa. Mzee hakuwa anapangwa, apangwingwi, alijipanga. Na kenye tu ninaomba, tafadhali watu waheshimu kitu yenye mzee alisema, sababu yeye ni mwenye mali, yeye alituleta wote, na yeye alitupenda wote, na anajua sisi wote ni watoto wake. Otherwise, mimi ninafurahi. Nataka tu kuwaonyesha watoto wangu ambaye Jackson aliniwajia. Kuna kijana anatoka Kabarak. Wapi Remy? Remy, where are you? Mulikuwa mumeona Remy. Huyu ni msichana wangu mkubwa, anaitwa Evelyn Cherono. Ingen, ngale ngionge neolegigo goite kale. Kojepta nyuni gigona boyot, kojepta nyune oni. This is my daughter. Anaitwa Evelyn. Evelyn, kwanza nataka kukushukuru. Kiipchi oxygen la kwani boyot. Kiga geruate, tangishe gabo oxygen geruate. Goib la kwani oxygen niginyo golejinat, kolegoba ishi estimate. Na tukaanza kusettle. Sasa, amita amwa Evelyn Kongoi. Sababu ulifanyia baba yako kitu mzuri. Aya, chapter nyuni. Komi Australia. Kigure chelimo, Shalin Kibor. Chebet, Shalin Kibor. Yeye ametoka Australia na amekuwa akitusaidia kwa mambo ya kuchunga mzee. Chebet, asante. Huyu ni my daughter. Nitagegure bot kirober, kametap chairman, kigure chelagat. Na atakuwa na kitu atasoma, baadaye. Utasoma sai? Aya, kuna kitu atasoma. Kigure bot kirober, kametap chairman. Uyu anaitwa Jeff Chumba, uyu ni my daughter, na ako Moi Girls. Uyu anaitwa Remy Jackson Kibor, toweta mzee. So, awa ni watoto ambao mzee wameniwachia. Na nikiwa mama mdogo, nataka muniombe. Mimi mzee alinishika mkono na aliniahidi atanishika mkono hata kama ayuko. Kogeut nuko metai wa mzee golana mini kwa muga agometo ameche bishop isaiwa.